Yes, hapa ni Kigamboni Mjimwema Ungindoni. Leo nimekuja kutangazia nyumba hii hapa. Nyumba iliyojengwa kwa mfumo wa chumba, sebule, choo, jiko, zipo mbili. Bei milioni 70 mazungumzo yapo. Ukubwa eneo ni square meter 600. Mauziano ni serikali ya mtaa kama unavyoona. Nyumba yetu imeshazungushwa fence, umeme upo. Mazingira mazuri kabisa. Imeshapigwa plaster pamoja na bandaring. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba kisasa kama unavyoona. Imejengwa kwa mfumo wa chumba, sebule, choo, jiko ziko mbili. Ya kwanza hii hapa, chumba sebule. Madirisha mawili makubwa kabisa. Hii ni sebule kama unavyoona. Hiki hapa ni chumba master. Umeona nyumba kisasa kabisa, imejengwa kwa mfumo wa upangishaji. Bei milioni 70 mazungumzo kidogo. Nyumba ipo mita 600 kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa. Chumba sebule nyingine hii hapa. Jiko lile pale, open kitchen. Chumba hichi hapa pamoja na na choo chake ndani. Madirisha mawili, nyumba kisasa. Bei milioni 70 tu. Kubwa eneo square meter 600. Mauziano ni serikali ya mtaa. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.